Mimi nataka kukuambia wewe tembea sasa migeri na janga yote. Wewe tembea migeri na janga yote bila uoga. Na mimi nimeona unaweza kazi wakati mwingine ulikuja kwa mwanzo wa mwezi wa 22. Na mimi nimekuona wewe unasema unarudi huko kwa mwanzo. Sasa wewe tembea hapa migeri kwa ni kazi. Hapa migeri kuna na mzee mmoja na rais. Mimi unakuwa kazi hizi zinakukumbuka. Kwa sababu tunasema kwao kitio kitio nani? Kwao kitio kitio nani? Asante sana watu. Na mimi tumekuona wewe unasema unarudi huko kwa mwanzo. Sasa wewe tembea hapa migeri kwa ni kazi. Hapa migeri kuna na mzee mmoja na rais. Mimi unakuwa kazi hizi zinakukumbuka. Kwa sababu tunasema kwao kitio kitio nani? Hey, keep it up, man. I'm going to tell you what to do.